Karibu Kisonoko. Asante. Uwe mumeo nimemkuta? Mmeangu ametoka kidogo. Labda umpigie simu. Sina haja ya kulipia maneno ambayo ni kwa faida yake. Lakini kwa kuwa nimekukuta wewe na nyie ni mwili mmoja na kutuma ili umfikishie maneno haya. Akija mwambie hivi. Nilimpa mchezo kwa lengo la kuthibitisha kwamba nilichokiona kipindi cha mechi yenu ni kweli au la. Vile vile nilitaka kujua nani mvivu kati ya kwako wewe au yeye. Lakini niligundua kama wewe ni kiungo mkabaji. Na niligundua hili baada ya kuona mechi yako tena wewe ukiwa na maswa. Kisha upelelezi wangu ukakamilika siku niliposhia mapenzi mimi na mume wako. Unasemaje wewe mbwa? Nasema hivi, nilimtuma atumie dawa ili aweze kukutuliza wewe mkewe, lakini sio arudie pambano na mimi. Sawa, na sio kuja. Chanu. Hebu subiri.